hili ninaweza kukutimizia. Anaitwa nani? Anaitwa Marion. Marion mwenyewe, na niko naye mgeni wangu wa siku ya leo, na anajua pia mambo itakuwa fiti, mambo itakuwa sawa kabisa. Naona shafika fika, alafu naona naona Elizabeth Rugwe anasema it is the wrong thing to do. Let's put ourselves in the shoes of Mrs. Gashagwa and the children. Total humiliation, God forbid. Yeah, by the way, pia wakati mnatenda mtu mabaya, yeah, anasema ukumbuke pia kuna mke na pia akona watoto, kwa sababu shimo ambao unachimbia mtu mwenzako, hata wewe wa hiyo shimo pia unaweza kuianguka. Utampata. Anasema River TV Ivairo Ria Odoire, date 16th October, come utampata. Santi, 16 itakuwa 6 date 6, yani date 6 itakuwa on Sunday. This Sunday sisi wote tutakuwa uko pia shosho. Uhoro wako ndiramenya ni ranyo na nigo ka shosho, nigo ka nimekuashua nitakuja mwenyewe. Kwa hivyo anaona Peter Musioka anasema wow, show ni moto. Asante Magi mwenyewe, Magi Praise anasema tune nichezee goro yako by Magi Praise, nitakuwa nikikuchezea. Na pia wale watu wote ambao mlirequest nyimbo zenyu, watu ambao walirequest nyimbo zenyu kupitia page ya My Generation My Assignment, niko nazo ready, nitakuwa bado nikiwachezea. Kwa hivyo kaa hapo hapo, lakini for now, ladies and gentlemen, let us go back to our visitors of today. Mambo poa sana, unajishika umehorera hivi. Ejiachilie by the way, hapa ni nyumbani. Hapa hivi ni nyumbani. Alafu usiangalie wale, usiangalie kamera. Mimi unaona vile unapiga story. Venye unapiga story na mama wa kibanda. Venye unaona penye unanunua makaa. Venye unaongeaga. Ule mtu unaona alikuja akachukua ile deni pale. Unaona hiyo tu venye unapiga story. Yeah, sasa upige tu hivyo. Mimi unaongea na yeye. Mimi unaongea, so usiogope. Usisikie shy. Eh, unaona mimi najiachilia nikaa niko home. Unaona kwa nyumba nafanyanga tu hivi. Sasa jiachilie hivyo, si ndio? Na utoe sauti tupige story, si ndio? Sawa. Haya, kwa hivyo acha nanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Umeokoka kabisa. Haya, basi uangalie ile kamera. Usalimie watazamaji wetu wa Gethima TV. Alafu tuendelee. Habari zenu wa tua Gethima TV, mafani wa DJ Pagras, mwasalimia kwa jina la Yesu. Karibuni sana hadi tamati. Hadi tamati. Wafanya mikono ni woga. Haunge kuna kakasimu kume raruwa yote mpaka mendo kanyaga. Unabihi mkau nakatiwa. Mtu wakua nakatiwa. Unakumua mtu wakua nakatiwa. Hawezi niambia hivu. Unanyanya hivu. lakini at least nipo waweza kusema hata hiyo. Unaona jina DJ Pangras. Watu wengi waweza kuitamka hiyo DJ Pangras. Na nasikia umeisema vizuri. Kwa hivyo unaweza sema Woolady. Woolady. Eh, unasema Woolady. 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 Scattered. Scattered. Pangras. Pangras. Wewe uko sawa. Wewe ni mwalimu mzuri. Kwa hivyo naona unaitwa Marion. Marion Gashihi. Gashihi. Gashihi, Marion Gashihi. Ya hiyo ndio jina iko kwa ID. Oh, Marion Gashihi. Kwa hivyo M-Pesa ni hivyo tu. Hivyo tu. So Marion Gashihi, Gashihi ni babangu. Oh, ni your dad. Akaitwa Gashihi. Akaitwa Gashihi nani? Alikuwa anaitwa Johanna Gashihi. Johanna Gashihi. Kwa hivyo Johanna Gashihi. Kwa hivyo ndio Marion Gashihi. Wow. So ukazaliwa wapi? Kazaliwa Nyandarua. Oh, Nyandarua. Huko Kinango, Nyandarua County. Oh, Nyandarua Kinango. South, yeah. Okay. Okay. Kazaliwa huko. Nikakuwa nikiwa huko. Ukazaliwa huko na dadi? Na mama. Na mam. Nikasomea huko. Ukiwa katotoka ngapi? 7. Number 7. Ulikuwa number 7? Yeah. Kwa hivyo hiyo ni ile generation, ilikuwa inaitwa baby boomers. Hiyo generation itako baby boomers, kuachilia. Kwa hivyo ulikuwa mtoto wa saba. Mtoto wa saba. Na wewe si last born. Kwa hivyo kulikuwa bado wengine. Kulikuwa na wengine chini. Kulikuwa na wengine wameenda chini. Kuna wengine wameenda vizuri. Kwa hivyo kwenye mko ngapi wote? Kwetu tuko 11. Wow, 11 children. Yeah. Okay. Wow. Si tuko watatu peke yake. Poleni. 2, 3. Poleni. Eh. Watatu tu. Imagine. Poleni. Shapoa. Sijaji, hata wa ni wazuri. Ami nianze kuachilia.
Siachilia juu wengine wanaachilia. Wow, ni kwa hivyo ni kanicheze tu kama mimi. Okay, so kwa ukazaliwa kama mtoto wa saba? Kazaliwa nikiwa mtoto wa saba. Maisha ilikuwaje? Haikuwa mzuri vile. Kuletea maji wake mkono. Unaosha mkono sana. Maisha ilikuwaje? Nakwambia hata usi hata sio ni mimi tunapiga na story. Usiniogope. Jana sikukatia, sinaona? Kaye. Sikukatia, so usiniogope, upige tu. Hata usiangalia au usiangalie, usiangalie kamera. Mimi unaangalia, upige tu story afu jiachilie tu. Alafu be free. Okay? Sawa. Aya, najua ni wimbo ya kwanza. Hata mimi mara ya kwanza wakati nilimba mara ya kwanza, mimi nilikuwa mwimbaji. Wakati nilimbaka tu wimbo ya kwanza hivi. Nikaitwa kanisa niende niimbe. Nje nisomba kaji nangu. Sema na afu nikisema na nasikia sauti nasikia speaker zinafanya na nilizima microphone nikatetemeka hivi. So rafiki yangu alikuwa anaimba naye akachukua microphone. Sisi ni mabeste wa mwokozi. Nikaona kumbe mbona anaongea hivi, mbona kuja kaanza kuimba. So nikajua kunaenda. Hata utajua tu venye kunaenda. Okay? Haya, kwa hivyo ukazaliwa mtoto wa saba. Alafu after hapo maisha ilikuwa ngumu, ilikuwa rahisi? Haikuwa rahisi hata kidogo. Dada alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa tu mkulima. Ah, mkulima. Okay. Wakiwa na madhi hapo. Lakini sasa tukiwa watoto. Tukiwa watoto, I don't know whether nilikuwa class 3 hapo hivi, class 2, class 3. Okay. Sasa hapo dada kapass. Oh, dada kapass. Oh, sasa tukaachiwa mama. So dada alipass kwa standard 3. Class 3 ya. Ukaachiwa mama. Mama. Okay. So huyo ndo tumekuwa na yeye. Unafanya kazi gani? Ukulima tu. Mani kulima lima tu, vibarua hapa na pale. Vibarua tu. Kwa hivyo ulilelewa na mafuti? Mimi nimelelewa na mafuti. Kwa hivyo ulikuwa unajua kulima, kaka dogo mnaenda na mama na limalima. Kai, nitakosa nifanye aje. Sasa hapo lazima ningejua. Lazima tungeenda hizo mafuti. Ndio at least tukule, tukunywe, tuvae, tusome. Pole sana. So kwa hivyo ukasomea shule gani? Darashaini. Ha? Darashaini primary school ya. Mkwame kiko daraja hapo, so unaenda tu darashaini. Bedi hapo kulikuwa na kadaraja. Kulikuwa na kadaraja. So mkwame nakapitia pitia. So hapo darashaini, ukasomea hapo primary school. Ukasomea hapo, nikamaliza hadi class 8. Saa form 1, nikajoin shule ingine hapo ilikuwa karibu na home. Okay. Ilikuwa inaitwa New Focus. Oh, New Focus. Yeah. Kisio ni poa. So kutoka darashaini. So kwenye kizungu sasa. New Focus. Kutoka Kikuyu darasha. Ukaingia Focus. Nikasoka sasa kwa kizungu. Maono sasa ndio hiyo. Nikatolewa huko sasa. Juu ya mambo kadhaa. Shule ilikuwa inahamishwa by the way. Na singeenda huko. Huko ungehama na shule. Singehama nayo. Sasa mamangu akasema instead of kuhama na shule. Weenda kwenye bradhako wako. Sasa nikapelekwa shule inaitwa Murungaro. Murungaro. Meet. Ndio maana Murungaro hilo. Okay, Murungaro. Sasa hapo ulienda kwa form? Form 1. That term. Oh, that term. Okay. Kwa hivyo shule ilihamishwa tu ukiwa bado fresha. Hivyo tu. Ukiwa tu fresha hapo hivyo form 1. So ulisoma term 1, term 2? Term 2. Term 3? Kasoma. So ukasomea huko hivyo? Kasoma sasa hiyo third term. Nikaenda hadi nikamaliza form 4. Wow. Mama tu nakusomesha tu aki. Anahaza tu. Yeah. Ama wale brothers ama wengine wakubwa walikuwa kwa wana chip in. Hata kama walikuwa wana chip in, bado walikuwa wanang'ang'ana. Oh, walikuwa wanang'ang'ana. Yeah. Okay. Walikuwa wanang'ang'ana. Okay. So kamaliza. Kamaliza. Kaenda wapi? Kakuja Nairobi sasa. Ndio kuleta Nairobi usipotee. Nilikuja. Ndio umeshika mkono. But then nilikuwa najua Nairobi. Walikuwa najua Nairobi. Okay. Nilikuwa najua Nairobi. Juu nikifunga shule nilikuwa nakuja kwa ma dada zangu. Oh, kwa hivyo ma sister yako walikuwa shatangulia Nairobi. So nilikuwa nakuja huko na bado nilikuwa nikiwa form 4. Kuna venye nilijua sasa narudi vizuri kulingana na venye nikiwa shule nikifunga shule kuna mahali nilikuwa naenda job. Ndio nipate school fees. Kirudi shule nisifukuzwe. Niende nipeleke hizo pesa huko shule. Niko na hustle bado kisoma. Niko na hustle. Siku anatamani hiyo ya kufukuzwa. Alafu niende pale niko tu home alafu kila mtu ananiangalia tu. Sasa huyu amefukuzwa nini? Siku anapenda aka kapicha. Okay, kwa hivyo ukakuja Nairobi. Ukakuja kuishi na sister yako?
akaniandika kazi yake. Mm. Alikuwa amefanya alikuwa amefunga kazi gani? Alikuwa na M-Pesa. Oh, M-Pesa. Electronics. Okay. Yeah. So kakuka na kaa hapo kwa M-Pesa. Ehe. Na electronics. Wow, alafu from there nikaona sifai kukaa sana na watu wetu. Yeah. Bado nataka kuelimika. Uh-huh. Na bado natamani kukaa na watu wengine at least nikue. Uh-huh. So nikaanza kujikalisha. Okay. Na venye nilijikalisha bado niliachana na hiyo job. Oh, kaacha job. Uh-huh. Kila kitu. Uh-huh. So uko na lipa nyumba aje? 25. Oh. Ulikuwa na pesa ya nyumba? Umeacha kazi? Nikiwa kwa SEZ. Hmm. Hizo pesa siko natumia. Oh. Alikuwa yule mtu wa kunikazia. Oh. Siwezi taka uoleke kama una pesa wewe. Sijui siwezi taka uoleke bila hata kashamba. Alikuwa na save. Alikuwa na save. Yeah. Alikuwa ananirusha macho sana. Okay. So hata sikuwa natumia hata ya kangumu. Well, so she was protecting, she was like a mom to you. Mm-hmm. Well, that's good. So angalia tu kamera kwanza mwambie kitu. Because ni poa kuwa protected. Mwambie kitu. Tabi, nakupenda sana. Mm. Asanti kwa kuwa mentor wangu. Hmm. Na kupenda, kunichunga, kunishikanga mkono. Na kunileta na Nairobi, si kawaida. Na kunifanya hata nijue. Kasi tulikuja, tulikuja tu jikuta tu Nairobi, kuna mtu alikushika mkono. Tulikuja tu hivyo Kimangoto. Hebu kupata mtu akushika mkono na kuleta Nairobi. Si rahisi. Wewe unasema ni asante. Mm-hmm. Haya, kwa hivyo ukaenda kujikalisha. Kujikalisha. Hmm. Na nikaachana na hiyo kazi yake sasa. Ukaanza kufanya kazi gani? Hizi za mtaa kuosha, mtaa kufagia, fagia. Okay. Hivo, kazi, zinaenda, zinapotea. Kazi kwa vijana. Ehe, zikipotea. Na unapotea na naanza kusema sasa nitakula nini, nastaki landlord nigoge mlango. Naanza kufulia watu. Nilianza na proti yenye nilikuwa nakaa. Mm-hmm. Niko pale hivi Dadora. Mm-hmm. Nikaanza kuwauliza vibarua. Mm-hmm. Na wengine wao walikuwa wananipea. Lakini nikifua nilikuwa naambia Mungu sasa mimi nitaishi kufua manguo na nilikuwa nafua kwetu. So siku anataka hiyo sana. Mhm. Mm-hmm. Nikasonga. Yeah. Nikamwambia sister yangu mimi nimechoka na kufua. Mm-hmm. Si unitafutie kazi. Mm-hmm. Akanitafutia kwa kampuni nyingine ya Animal Fits. Mm-hmm. Mwangaza. Mm. Kafanya huko hadi 2020. Mm. Okay. So uko ndio huko baka saizi? Nilitoka saini kwa Kabati. Oh, kwa Kabati. Yeah, Kabati. Okay. Keno. So kwa hizo harakati ulipata mtu, familia ama bado? Kwa hizo harakati nilipata mtu, singetaka kukaa tena sana. So ukapata mtu ukiwa kwa Makabati ama huko kwingine? Nikihaso tu huko Dadora. Oh, Dadora. Mm. Ulipata huko Dadora. Oh. So ni mtu wa Dadora. Alikuwa amekuja pia huko tu. Alikuwa tu na haso pia. Oh, so mkachukwana. Tukawa mabesti. Tukawa mabesti. Tukaanza kusema niombe. Sijui prayer partner. Tukaanza kuwa maombi. Na ikaanza hivyo. Kaza kwenda kesha pamoja. Kesha sikuwa yenda na yeye. Kesha. Ilikuwa tu omba ni kuombe. Fellowship. Uh-huh. Ama kuja chachi yetu. Na mwalika kwako anakuja anaomba. Hiyo sikuwa ikubali. Unaombea nyumba. Kama unakuja kuja kwa kanisa yetu. kwa hivyo ulikuwa mtu bado wa kanisa sana. Nilikuwa kale ka church girl. Church girl. Ungeniambia nisiende church, tunakosana. Na hiyo ndio imekufurahisha. Na hiyo yani imekudumisha mpaka saa hizi. Hadi saa hii. Wow, saa uko na miaka ngapi katika ndoa? Ni tatu ama tatu. Yeah, 5-3 years. By the way, naelekea 4 December. Yeah, by the way, alafu kuna uliona poster imeandikwa marriage and music. Mm-hmm. Watu wengi wazai kubalance, by the way. Watu wazai kubalance marriage. Unakuta kwanza wakati umeolewa, mzee atakaye bibi aimbe. Nimekuwa na watu wengi wanaimba ambao ni wasichana na wameolewa, wengine ni wanawake. Unakuta bwana anakukazia. Ama anaona ukikuwa celeb, utamwacha. Mwingine ako threaten na anaona ukienda labda unaendaka event, unapigwa picha na wachungaji, unapigwa picha na producer. DJ anataka kupigwa na yeye picha, kasa hizi tutapigwa picha tutrendishe. Mzee anachukua ngaje? How do you balance between marriage? Sasa kama ito event umeenda marudi usiku, labda hujapika, labda ulikuwa event. Na unasema sisi toka Bruce Springsteen kaziimba, na event imeisha saa 3 usiku. So how do you balance between marriage and your career, music career? Kitu najua ni ati. Mm. There is no way naweza okay kwake. Mm-hmm. Sijawahi ona kama amenikatizia kufanya kazi ya God. Oh. Juu hata yeye ako kwa hiyo. Mm. Ako kwa hiyo jia. Oh, ni so, mwimbaji pia.
Ni ile tu anapenda God sana. Okay. So haezi nikataza kutumika. Otherwise yeye ndiye aliona naweza iba. Oh, so support. Kama aliona sidhani anaweza nikataza na na akanisupport. Lakini bado kuna venye naweza angalia. Wow. Eh, siwezi sema ati nitaenda juu aliniambia. Hapana. Kuna zile bado jia nafaa kufuata. Kana najua kunafaa kuenda hivi, sifai kupita kwa line. Kuna line siwezi pita. Yeah. Na kumheshimu pia. Lazima nimheshimu. Si at least uangalie hiyo kamera umwambie baby hapo juu juu. Mshukuru tu, mshukuru. Sika wenda mtu kusupportiwa. Wengine hata wanatafuta pesa kivyo, wanajipeleka studio. Jumzee alisema, mimi kuimba pesa siharibu pesa. Mimi siwezi pia pesa producer. Kwa hivyo mwambie tu something. Jack, asanti sana kwa kunisupport. Wow. Asanti sana Jack, endelea kusupport hii kipawa, ni kipawa mzuri kabisa. So, alafu sasa after sasa ulianza kuimba lini? Ama ulijuaje sasa nao apart from kuandika nyimbo za wenyewe, kuimba nyimbo za wenyewe, ulijuaje sasa unaweza produce nyimbo zako, unaweza imba? Nilijua kwa hijia. Nikiwa na stress, kuna wakati nikiwa na stress, najikutanga naandika tu vitu. At least niandike, alafu nitusome, nione gai kweni nini hizi nilikuwa naandika. Okay, so kuna tuandika kaa wimbo, kuna tuandika kaa poem. Nikuwa tunaandika tu niandike. Mimi hapa niko na shida mingi sana. Nikuwa tunaandika kenye napitia, do nitaandika. So kuna siku moja nilienda kwa uwanja ingine mahali huwa nakaa. Kuna uwanja kubwa, kulikuwa Sunday na si kuenda church. Okay. Na kwa shida nilikuwa napitia, instead of, nikaza kutafuta song ya maombi, at least niombe nikiwa kwa hiyo uwanja. Na instead of kutafuta wimbo, nilijikuta kawimbo tu kanakuja, sijui hiyo wimbo hata ni ya nani. Alafu venye inakuja. Haikuji na mtu yeyote. Haikuji. Unajua hii ni yangu. Baadhi hata saa hiyo si kujua kama ni yangu. Nilikuwa tu na kale zile stress zinanifanya tu Marion Wade ya. Na haka kasomu kenye kanakuja. Iba. Imba, So nikaendelea hivyo. Na siku ya tatu kakijirudia. Nikaandika. Nikaenda nikaambia sasa mzee. Hii sijui ni nini na shida hapa nikiandika. So kaniuza ni nini ni song. Kaniambia ni sawa. Na ikapotelea hivyo. Ilikuwa 2020. Kakaa hivyo 2022. Nikasema ile wimbo yenye nilikuwa nimeandika sinaweza enda nitoe. Nikaenda studio. Nikawauliza naweza lipa mdogo mdogo. So nilikuwa nalipa 100. Nikipata 50 bob instead of kukula large na rusha huko. Kwa hiyo pesa ni nani mbele? Alikuwa anaitwa Amani. Kwani alikufa? Sijui kaa saa hii yako mimi. Alikuwa anaitwa. Okay. Mwenye alini about kuimba yani, so wakati ulikuwa unaenda kuimba ulikuwa na expectations gani? Mimi hata sikuwa na anything, yani ulikuwa unataka tu kuimba. Nilikuwa tu at least juu kuna kachangamoto tulikuwa tunapitia January hadi Feb. Na ilikuwa tu inanikumbusha tu hiyo song. So wakati nilikuwa naenda nakaa nilikuwa naona
siniende tu at least juu God amenitoa kwa shimo singeweza kujitoa ama hata watu hawangeweza kunitoa kwa shimo yenye nilikuwa si at least hata mimi ni mtukuze tu kwa sifa, kwa sifa na juu hiyo ndo tuji anaweza at least onyesha watu God ako, God upona, uponya, God anaweza kutoa mali. So mimi nikaona hebu nifanye tu hii. Kwa hivyo ulifanya je vitu kwa napitia? Ya maana wimbo inaitwa Wakuihoka. Kuihoka. Wakuihoka. Wakuihoka ni kukutarajia. So far, ni at least umeona mazao mazuri kutoka kwa music. Na unafurahia kinyo unafanya na ni wimbo moja. So mafans wako watarajie nini? Tarajie songs zingine mingi. Songs mingi. Ushaandika zingine ziko. Mzuri. Za kuwabariki. Wanaweza kusupport aje, maybe YouTube unajita nani mkakitaka kusubscribe? Mtu anaingia tu YouTube, anatafuta Wakuihoka by Marion Gashihi, ama Marion Gashihi. Marion Gashihi. Yeah. Wow, that's nice. Na naona watu wengi ambao wametune hapa. Naona Magda Shi anasema salimia mgeni wetu. Magda Shi pia alikuwa hapa ni mwimbaje, anakusalimia. Asante. Kingori K Charity anasema watching from Mirangine, anaona from Mirangine. SJ wa hiyo anasema show iko top sana. Ya huyu tunakuangalia pale hivi kwa kanisa ya Bishop JJ. Hapo penye ulidanganywa, penye uliambiwa hapo ndio gedhima iko. Hapo hivyo priesthood. Hiyo ni kanisa na hii ni TV. Sasa I think hao walikuwa wanataka tu kukubeba. Ukaja. Tutoe hali hili. Kwa hivyo huyu anaitwa SG pia ni mwimba SG pia wa Hito ni mwimbaji anasema show iko poa. Thank you so much. Na pia nasalimia wana youth wote wa pale priesthood Kahawa West. Yeah, wana youth wote msalimike sana. Show iko fire moto sana. Alafu naona Kathy Wanderi anasema haro Kathy Wanderi tune from Nakuru. Asante sana watu wangu wa Nakuru Njoro. Magda Shi anasema niko tune. Boy Kinyanjui anasema show iko sawa sana. Nichezee wimbo ya Ruth wa Boy Ihoya nitakuwa nikicheza. Karanja Kafisha anasema niko ndani ya mitambo, show iko top. Age Citizen Wolf anasema hi Marion watching. Unaambiwa hi. Sema hi to. Jameson anasema show iko moto sana. Alafu tu nichezee naona Peter Musioka anasema wow show ni moto sana. Kwa hivyo endelea kwa sababu naona comment ni mingi but sometimes hizi ziona kwa sababu video ninaona video. So ukitaka nisome message yako tuma mingi kabisa. Kwa hivyo Marion kuna wale watu ambao wamekushikilia, watu ambao wamekusupport, ma DJ, ma producer, watu ambao wamekushikilia. Maybe you can't say thank you. Wambie tu asante kupitia hiyo kamera ambayo iko hapo. Wa kwanza mwenye naweza ambia asanti sana. Anaitwa Steve. Steve. Yeah. Amekuwa akinidirect vizuri na huyo ndiye director. Okay. Na Jacob. Kwa hiyo ni studio Steve huyu mmoja wa Samki. Samki. Samki Record. Steve Crown. Oh, Steve Crown. Yeah. Wow. Na Jacob. Jacob. Na sister angu na mama angu juu ya kuniombeanga. Oh, mama kwa amekuombea sana. Sana. Hata mimi mama angu ananiombeanga. Hata mama nilikuwa nimesahau kusalimia na mama ukiwa njiwa nasalimika. Kwa mama yako na Tristo wamekushikilia sana na wamekusupport. Wow. So maybe unaweza kuna ule mtu ambaye amekata tamaa ama ako tu na nyimbo na hajawahi imba. Lakini labda ameona pesa ya studio ni mingi kufanya video mpaka amekata tamaa. Unaweza mwambia nini? Naweza mwambia si give up. Akiangalia yani hafai ku give up. Hakuna venye yani unaweza. Unajua mtu akiwa na wimbo DJ alafu umeandika sitarajia hata unaweza kufa hata bila kutoa hiyo song. Hauwezi kabisa, hauwezi. So mtu ajipe nguvu. Okay. Tajipengo. Kuna watu walikuwa wamekwambia ukienda kwa TV unisalimie, unisalimie. Na kuna watu usiposalimia watakuchapa. Hebu wasalimie kwa hiyo kamera. Jukuna mgeni niambia huku ni pia chance ya kusalimia watu. Mzee wangu karibu aniache. Sikumsalimia. Sasa kwa chanzo ya divorce ya watu kwa hivyo. Angalia hiyo kamera, taja tu majina zao watu wenye walikuwa wamekutuma salamu, wasalimie. Akina Nick. Yaani tu brother zangu, sister zangu na mzee.
Au tu ndo amenituma. Anakuwa kutuma salamu. Hakuwa namba za majirani za customers. Haya, kwa hivyo mimi ninasema ni asante kwa kuja na ukitoa wimbo mwingine just kuja kwa My Generation Masamen Gizima TV hapa ni nyumbani. Asante. Na hiyo wimbo tamekwa inacheza inacheza watu waijue ili iwe baraka pia kwa watu wengine. Asante. Na asante kwa sababu pia venye umekubali kukuja na we always ujue tu Gizima ni nyumbani. Anytime uko na wimbo tuambie na atakuwa tukikuchezea, si ndio? Asante. Yeah, so kwa hivyo watazamaji wetu huyo ambaye tumekuwa na yeye anaitwa Marion mwenyewe na wimbo inaitwa Mwehoko. Wacha niweza kumtoa na hii wimbo nikirudi, ninarudi kusoma message zenyu na pia ukiniambia because tomorrow is public participation. By the way, kesho watu wanaenda kutoa nani? Watu wanaenda kupeleka rigijie nyumbani. Na watu wanaenda kuvote kesho. Wewe unaenda kuvote? Sikuwa najua. Huko unajua kesho public participation? Ama nini your technique gani? Ya unaona kama is the right thing to do? Aende ama akae? Unaona na makosa yake ama unaona hii maneno? Your opinion? For me. Okay, that is your side. Acha niwape na hii. Kuna hii prodigal son. Sisi tunasemanga ama watu wengi wanasemaga huyu mwenye alienda, mwenye aliambia baba nipe kenye ni changu, niende. Tunaonanga huyo ndiye mbaya. Na mwenye alibaki kwa ajili ya kuambia baba yake ati amekuja, umempokea tena. Ona umempikia, umemfanyia kila kitu. Mimi hata na marafiki wangu hukuwahi nichijia hata kadama. Unaona? So tunaonanga huyu mwenye alienda ni kama mbaya. DJ tunaona ni mbaya, lakini kusema ukweli alikuwa anajua kuwa kwa baba yake kuna kila kitu. Anaweza itisha aende na arudi. So according to me sioni makosa. Kae. Acha tu akae. Ndio hata mwenye anakuja hatujui. So acha tu akae. Okay, so yanasema DJ asiende akae, kwa hivyo niandikie what do you think? Hiyo public participation. Kesho wewe utavote yes. All no, na mambo yako poa. Kwa hivyo nikirudi acha nicheze hizi nimtoe na hivi mbote inaitwa Kuehoka, pia niguze zile request zenu za watu wangu wa pale WhatsApp ya My Generation na pia pale katika Facebook wanakuwa na request, afu nikirudi narudi kusoma message zenu as I wind up. Twende kazi. Kuehoka by Marion Gasha.